Mafanikio yaliyopata Tanzania leo yanaonewa wivu na walio wengi. Hizi ni nondo za habari kutoka hapa Kimgongo TV, na anayekuletea habari hizi ni mimi Olivia Moses. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete, amesema mafanikio yanayopatikana nchini yanaonekana kuonewa wivu, hali inayoweza kuchochea baadhi ya watu kutafuta taarifa za siri kwa maslahi binafsi. Amewaonya watunza kumbukumbu na nyaraka za serikali kuepuka kuingia katika mtego wa kisiasa unaoweza kuwafanya kuuza nyaraka za siri na kuhatarisha usalama wa taifa. Kauli hiyo ameitoa wakati akifunga mafunzo ya siku 3 yaliyoandaliwa na Chama cha Wataalamu wa Management ya Kumbukumbu na Nyaraka, yaani TRAMPA, yaliwakutanisha wajumbe kutoka mikoa 31 ya Tanzania Bara na Zanzibar. Mafunzo hayo yamefanyika mjini Njombe kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kiutendaji watumishi wa sekta hiyo. Amesisitiza umuhimu wa watunza kumbukumbu kuzingatia maadili ya kazi, viapo vyao na kuepuka kushawishika kutoa taarifa za serikali kwa watu wasiohusika. Tunapozungumzia kutunza siri kwa heshima ya taifa, ni wazi kuwa mnatakiwa mjue mafanikio yaliyopata Tanzania leo yanaonewa wivu na walio wengi. Hivyo kama tukutunza siri hizo, heshima ya nchi yetu itaanguka. Nataka niwaeleze kuwa kauli mbiu yenu hii inaakisi kikamilifu mwelekeo wa serikali katika kusimamia rasilimali watu kwa mfumo wa utendaji kazi na umuhimu wa kutunza siri kwa heshima ya taifa letu. Hilo ambalo halina ubishi kwamba siri za nchi yetu zikiwekwa vibaya, nchi yetu itaharibika. Ahadi yetu, tutaendelea kushirikiana na taasisi yenu ili kukuza utawala bora, na tutaendelea kushirikiana nanyi kuwapa semina na mafunzo mbalimbali ili kuongeza ujuzi, ubobevu katika ulinzi wa taarifa na maadili ya utendaji kazi. Napenda kutumia nafasi hii kutoa rai kwa waajiri wote nchini katika sekta ya umma kutenga bajeti za kutosha, pamoja na kuwaruhusu watumishi kushiriki kamilifu katika mafunzo, warsha, semina na vikao kazi vinavyoandaliwa na TRAMPA. Kwa kuwa vikao hivi vina viwango vikubwa katika kuboresha utendaji kazi, maelekezo yangu kwa Katibu Mkuu Utumishi, waandikie barua wakuu wa taasisi zote, wizara zote, ofisi zote, wawe wanatoa ruksa kwa wana-TRAMPA pale wanapoitwa kwa ajili ya mikutano ya kuongeza taaluma zao. Lakini pia kwa upande wa bajeti, watenge bajeti, kwa sababu kama wanatenga bajeti kwa ajili ya idara nyingine, basi idara hii pia nayo inatakiwa kutengewa bajeti yake. Unapoandika barua hiyo kwenda kwa waajiri wao, waelekeze pia kutenga bajeti kwa ajili ya watumishi hao. Sio jambo la uchaguzi, ni jambo la lazima na walifanya hivyo. Aidha, namwelekeza tena Katibu Mkuu, kama ikitokea jambo lilotokea leo litajirudia tena, basi wajue Ofisi ya Rais Utumishi ndiyo ofisi inayosimamia utumishi wa umma Tanzania nzima. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe, Anthony Mtaka, amewatahadharisha baadhi ya viongozi wanaokandamiza wafanyakazi wa chini na kueleza kutoridhishwa na tabia ya watumishi wapya wanaoripoti kazini na kuanza mara moja kuomba uhamisho badala ya kuonyesha utayari wa kufanya kazi katika maeneo waliopangiwa. Thamini kazi. Maelfu wanatafuta hizi kazi, tusichezee. Mheshimiwa Waziri, tunakutana na watumishi wapya unaowaleta. Mtu ameomba kazi, akishaajiriwa hana mtu anayemlea, anaelewa na WhatsApp. Yaani sasa hizi watumishi wapya, baba ni WhatsApp, mama Instagram, babu Facebook, bibi TikTok. Hamna mtu anayemsema. Kwa hiyo anakunywa pombe kuanzia siku ya kwanza mpaka watu hapa, kuna watumishi hadi wana mikopo ya bia kwenye mabaa. Huyu mtu yuko completely frustrated, hata ona kuna siku mshahara unatosha. Tuna watumishi sio kwamba aje kazini kwa utoro, anadaiwa. Amekopa benki 3 zimevuka kiwango, amehamia kwenye mikopo umiza huko. Tuna watumishi wa kike ambao wametapeliwa na wanaume feki. Anakutana na boyfriend ameshamkopea bodaboda anapotea, anahangaika na madeni. Nadhani hizo kesi mnazifahamu. Tusiwe huko.
Ninyi ni watoto wadogo wengi ambao sasa mnaajiriwa saa hizi miaka 19, 20, 24. Hebu jitahidini mnapokuja kwenye ofisi, ukimkuta devota kubali akulee. Watoto leo, watumishi leo wanalelewa na mitandao. Na yasema haya kwa sababu baba wa watumishi wa umma yuko pale, ndiye anayetoa vibali, ndiye anahangaika na kila siku nani ahamishwe, barua yangu si kwenye mfumo isomeki, yule pale. Kwani vizuri vitu havifahamu. Unatafuta kazi, unahangaika, ukiipata unakutana na kesi ya pombe. Vyama vya wafanyakazi anajadili mtu aliyefukuzwa kazi kwa sababu ya kunywa bia, mtoro kazini, mzembe. Sasa what is this? Awali mwenyekiti wa Trumpa, Devota Mrope, amesema chama hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kasi ya mabadiliko ya teknolojia, vitendo vya uonevu kutoka kwa baadhi ya viongozi wa juu, pamoja na ukosefu wa posho kwa watumishi wa kitengo cha nyaraka maalum za siri. Tunaomba serikali iendelee kuweka msisitizo kwa waajiri kuwaruhusu watumishi wao kushiriki kikamilifu katika mafunzo, warsha, semina na vikao kazi vinavyoandaliwa na Trumpa, kwani ujuzi na maarifa wanayopata hapa ni kwa ajili ya usalama wa taasisi tunazofanya kazi. Kwa wingi wa habari hizi na nyingine nyingi, tembelea hapa Kimgongo TV. Mpaka wakati mwingine, asante. Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kimgongo Hardware. Tunaopatikana Dodoma karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kimgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi, kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote kama vile inchi 5, inchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kimgongo Hardware ndio sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kimgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.